Muungano wa wahudumu wa afya katika kaunti ya Busia umeshtumu vikali serikali ya kaunti ya Busia kwa madai kuwa imefeli kuangazia changamoto zinazowakumba haswa wakati huu wa COVID-19. Wanasema kuwa hospitali nyingi katika kaunti ya Busia zinakabiliwa na ukosefu mkubwa wa vifaa muhimu kama vile vifaa vya matibabu na vile vile kabisa dawa na glavu. General Teach anaarifu zaidi. Zaidi ya wahudumu 1000 wa afya ambao ni pamoja na wauguzi, matabibu, wanafamasia, wahudumu wa maabara miongoni mwa wengine wamelalamika kuwa kaunti ya Busia imekuwa ikiwachezea shere kila wakati na kukosa kutimiza ahadi huku wakikumbana na mazingira magumu ya kikazi. Maafisa wa afya kadhalika wameisuta serikali ya kaunti ya Busia kwa kupuuza malalamishi yao yakiwemo kupandishwa madaraka, kulipwa malimbikizi ya mishahara na kuboresha mazingira ya kazi kwa wahudumu wa afya wanaokabiliana na wagonjwa wa COVID-19. Inakera sana unapoona afisa ambaye amewekwa katika ofisi kuu kuhudumia wananchi na kuhudumia wafanyakazi wenzake anatumia propaganda kunyanyasa hawa wafanyakazi. Pia wanateta kuhusu kuwatenga wahudumu wanaoshughulikia wagonjwa wa corona kwa siku 14 na baada ya hapo kupimwa kabla ya kutangamana na jamii kwa jumla ili kuzuia maambukizi. Tunaambia serikali ya kaunti iweze kutenga, itenge sehemu special ya maafisa na wahudumu wa afya ambao wanafanya katika sehemu za quarantine. Wakitoka kule wakati wanapewa siku 14 waweze kukaa sehemu yao iliyotengwa, wakae pale muda wa siku 14 wapimwe, wahakikishe kwamba hawana COVID-19 na ndio waweze kuruhusiwa kwenda katika jamii zao na kutangamana jamii kwa jumla. Na pia waweze kupewa psychosocial counseling na support mpaka tuombe vitu kama sanitizers, tuombe masks ndio zipatikane. Hizo thermoguns ziko chache na hazifanyi, zingine hazifanyi, ni hafifu. Utapata departments kama ya figo, renal unit, x-ray, zote zilisimama kazi. We realize that the truck drivers that we are having in these counties, most of them are not coming from this county. The workload has increased in our setup, especially in the health system. Kikuja kwa lab where the testing is being done, our officers are being overworked. Inafaa hakika tuende kwa mgomo jinsi tumewakilisha hiyo notisi kwa county, kwa sababu maswala yanayotukera ni mengi na ni mazito. Hata hivyo, afisa mkuu katika idara ya afya kaunti ya Busia Isaac Omeri amesema kuwa tayari wameanzisha mazungumzo na washikadau ili kutafuta suluhu kuhusiana na utata huo. Kutoka kaunti ya Busia nikiripotia runinga Citizen, jina langu ni Jane Cherotich.